Movie inaanza katika bweni la wasichana ambao wamepangwa kufanya mambo ipasavyo na lazima wafuate sheria na maadili yote. Wanakaa katika shule inayoitwa Vestalus Academy, wanaanza kuishi wakiwa wadogo hadi kufika katika ukomavu wao. Kuna kiwango wanapokuwa wakubwa, kiwango cha mwisho cha 16. Katika bweni, wasichana wadogo wamejipanga huku wakiosha nyuso zao, lakini Sofia mmoja wao anaangusha vitu vyake kwa bahati mbaya, hakuweza kuvipata. Kwa hiyo rafiki yake mwingine alimsaidia kuipata, wakavipata. Lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa mstari ulivunjwa, msichana aliyemsaidia Sofia alichukuliwa na kukamatwa na walinzi. Walinzi wanampeleka mahali fulani chini ili kumwadhibu. Wasichana wengine hawakuruhusiwa kumtazama kwa sababu watapata shida. Pia ikiwa watafanya wanapokuwa wanajifunza kufuata kila adili: utii, usafi, subira na unyenyekevu. Katika mojawapo madarasa yao, wasichana watazama video ya televisheni. Inapoharibika ghafla, wasichana wengine wanataka kwenda nje na kuacha darasa yao, hata Greta pia. Lakini kwa kuwa yule mtiifu zaidi, Vivian anasema hakuna kengele au kifungu chochote ambacho wanahitajika kukomesha. Kwa hiyo anapendekeza kubaki hadi mtu awape ishara ya kwenda. Baada ya dakika za kusubiri TV ifanye kazi tena, hatimaye ikafanya kazi tena. Wasichana wako katika chumba kimoja, wakati Bi Brisel, mmoja wa wakuu wa chuo hicho, anaingia ndani ya chumba hicho na kutangaza kwamba wanakaribia kuhitimu kutoka kiwango cha 15 na watafika hatua ya mwisho ya kiwango cha 16. Wameitaka kwa muda mrefu sana, wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii tangu wakiwa wadogo hadi kufikia kiwango cha 16. Bi Brisel anamuomba Rita na Vivian waje naye na kwenda kwenye jumba jipya la Rose, ambako wasichana wengine pia wanajipeleka kwenye mafunzo. Bi Brisel anatarajia Rita na Vivian kuwafundisha wasichana wao kile wanachojua kwa sababu wako mbele. Bila kujua, Sofia na Vivian wanapigana ndani ya bafu kwa sababu Sofia amekuwa akimfuata Vivian na kumsumbua tangu alipofika huko. Amekuwa akijaribu kuzungumza naye, bado anakataa kwa sababu anafuata sheria. Siku iliyofuata, Bi Brisel huwafundisha wasichana jinsi ya kuvaa wakati familia inawakubali. Anasema lazima wavae ipasavyo kulingana na asili ya familia na tabaka la kijamii la familia ambao watawapata. Bi Brisel huwaletea wasichana nguo hizo zikiwa na kila jina lililopambwa ndani yake. Kwa bahati mbaya, wasichana hawakuweza kusoma kwa sababu hawakufundishwa kusoma katika chuo hicho, lakini wasichana wanafurahishwa na mavazi mazuri waliopata. Usiku unapofika, wanahitaji kuchukua kidonge, vitamini ambayo itawasaidia miili yao kuwa na afya. Baada ya hapo, wataenda kwenye vitanda vyao na kulala ghafla. Siku iliyofuata, Sofia bado anamfuata Vivian. Vivian anakasirishwa na uwepo wa Sofia, lakini kabla Vivian hajatoka na kwenda kwenye ukumbi pamoja na wasichana wengine, Sofia anamwambia kwamba asinywe vitamin, hajifanye kama amekunywa. Vivian mwanzoni anapuuzia ushauri huo, lakini akiwa kwenye mstari amekuwa akifikiria kuhusu yale ambayo Sofia alisema. Kwa hiyo anafuata ushauri wake, anakunywa kidonge, lakini huenda kwenye bafu iliyo karibu mara baada ya hapo. Kisha Vivian anatema kidonge cha blue chooni na kusafisha. Vivian hajui kitakachotokea baada ya hapo. Wasichana wanatumwa kulala, lakini Vivian hawezi anapomtazama Ava, rafiki yake wa kitandani. Amelala sana na hawezi hata kumsikia, ingawa amekuwa akipiga kelele jina lake. Ghafla Sofia anainuka kutoka kitandani mwake na kwenda kwa Vivian. Sofia anasema kila kitu, kwamba hawataamka na vitamini walizochukua zitawafanya walale na kuwadhibiti. Mlinzi anampeleka Vivian kwenye bweni tena, anaamka na kumwambia Sofia kila kitu. Sofia anamwambia Vivian kuwa wanahitaji kujifanya wako katika usingizi mzito wakati mtu anaingia. Bado Sofia anamhakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Ghafla anasikia hatua zikija kwenye chumba chao. Sofia anakimbia haraka kitandani kwake na kujifanya kulala, huku Vivian akifanya hivyo hivyo. Bi Brisel na walinzi wawili wanaingia chumbani wakiwachukua Vivian na Rita pamoja nao. Wasichana wawili wanapelekwa kwenye eneo la faragha chini ya bweni lao, wote wamelala kwenye kila kochi na Vivian anajifanya kulala. Bi Brisel anaingia chumbani na wanandoa Mr. na Mrs. Denison, ambaye ni msichana angependa kununua watu. Vivian anasikiliza mazungumzo yao. Mrs. Brisel anaeleza sifa ya kila kitu kuhusu kila msichana, uzuri wao, takwimu zao na gharama anazotumia. Wakati Bi Brisel anakwenda, wanandoa wako pale kukaa. Mke anaangalia uso wake na anaangalia kioo akijaribu kuchambua kile anachofanya. Kwa upande mwingine wa chumba, mume anakasirika kwa sababu Mrs. Denison anaonekana kurudi nyuma, ambapo tayari walijitolea sana kwa ajili ya upasuaji. Wanaanza kubishana wakijadili ikiwa watapitia mchakato huo. Wakati wanandoa wakizozana, Mrs. Brisel anaingia chumbani akiwa ameshikilia chupa ya divai na kuuliza kama wako sawa. Kwa hiyo wanandoa hatimaye wanaamua kumchagua Rita. Hatimaye anagundua kwa familia ambazo akademia inazungumzia hazipo. Kwa Sofia anamwambia atoke nje ya chumba kwa sababu hakuna matumaini kwao, lakini wanasikia hatua nyingine, wanajifanya kulala tena na walinzi wanamchukua Sofia. Wakati huu, wakati Sofia yuko nje, Vivian anajaribu kwenda nje na kuangalia kila kitu. Siku iliyofuata, Vivian na Sofia wapo karibu zaidi kuliko hapo awali. Hawawezi kutengana na wanazungumza sana. Wanapohitaji kwenda kuchunguzwa mara kwa mara na Dr. Milo, wasichana huitwa mmoja baada ya mwingine. Na zamu ya Vivian inapofika, anaogopa sana kwa sababu hatumii vidonge tena. Daktari Milo anauliza maswali mengi kumuhusu, anachohisi na kila kitu ambacho amekuwa akifanya. Wakati uchunguzi unakaribia kuisha, Vivian anamwambia Dr. Milo kwamba amekuwa akikumbana na upele wa kulala. Daktari Milo anajaribu kubaini hilo na Vivian anavuta nguo yake na kumwonyesha daktari majeraha mgongoni mwake. Mwanzoni Daktari Milo anakatishwa tamaa kwa sababu ni aina fulani ya uchafu, lakini analipa jeraha la Vivian dawa, anashia malhamu na kumwambia aende. Vivian anakiri kwa Daktari Milo kwamba amekuwa hatumii vidonge kwa muda mrefu
sana, na daktari anakuwa wazimu na kukatishwa tamaa kwa wakati mmoja. Anamtishia Vivian kwamba atamripoti, lakini badala yake anampa nafasi ya pili. Lakini baada ya kutoa nafasi ya pili, daktari anamdunga Vivian, kitu ambacho humfanya apate kizunguzungu na kuongezeka baada ya kwenda kliniki. Vivian na Ava wanapigana wakirudi bwenini, wakati wasichana wengine wawili wanaoshindana na Vivian wanaingia kwenye kona, wanataka kuripoti pambano linaloendelea. Kwa hiyo anapiga simu, kila mtu anainuka na Bibi anaingia chumbani akiwa na wazimu usoni mwake. Anamchukua Vivian pamoja naye na kumweka kwenye ngome karibu na barabara ya ukumbi. Bibi anamuonya kwamba lazima atafakari juu ya kila kitu anachofanya au atatumia muda wake huko hadi kuhitimu. Sofia anapanda kutoka chumbani kwake katikati ya usiku kutafuta mahali ambapo Vivian yuko. Hatimaye anampata na Vivian anamuomba Sofia amsaidie, lakini Sofia anaondoka. Sofia huenda kwenye ofisi kutafuta ufunguo au kitu chochote cha kusaidia kutoroka. Sofia anajaribu kumkaba mlinzi kwa kutumia kamba aliyokaa nayo kwa muda mrefu mpaka wakati huo. Mlinzi anamkimbiza, hali inazidi kuwa mbaya hadi Vivian anaamka na kudhani ilikuwa ndoto, na anamkosoa Brice. Anafungua ngome, anamvuta Vivian na kumpeleka chumbani pamoja na wasichana wengine. Brice, Dr. Milo na walinzi wengine wapo kukabiliana na wasichana. Walisema baadhi ya vitu vya thamani vimekosekana na Sofia akawasaliti. Alifungiwa nje na kuadhibiwa chini. Daktari anakasirika na kuwashinikiza wasichana wote kuungama, lakini kwa sababu hakuna aliyejibu, wanamchukua Rita na kuadhibiwa. Wasichana wanaporudi vyumbani mwao, Vivian anachungulia nje na kumkuta Dr. Milo na Baby Brice wakizungumza. Dr. Milo anatoa kile ambacho Brice anaona akijapotea. Vivian anaenda pole pole kwenye mlango unaofuata nyuma ya kitanda chake. Anajaribu kutumia kadi aliyopata kutoka kwa kitanda cha Sofia kwa sababu anaogopa anapogundua kwamba Sofia hayuko tena. Anahisi kuwa ameachwa peke yake. Vivian anapogundua kuwa kadi haifanyi kazi, anafikiria nini cha kufanya na kutoa skrubu zote ambazo zimeunganishwa kwenye mlango. Baada ya dakika nyingi ya suluhisho ya jambo hilo, hatimaye anaondoa skrubu zote na kwenda kwenye barabara ya ukumbi karibu nayo. Kwa upande mwingine, Biblisi anaenda kwenye ofisi ya Dr. Milo na kuweka kimiminika maalum kwenye sindano na anataka kuidunga kwa Vivian. Biblisi anaanza kusikia kelele zisizo za lazima, humvutia haraka sana hivi kwamba anaitambua na kumwambia Vivian aingie ndani. Vivian akafanya hivyo, wanakabiliana. Biblisi bado anajaribu kumulika, lakini Vivian anajua kila kitu na anataka kumwona Sofia. Wakati Biblisi anajaribu kumdunga sindano, Vivian huchukua taa iliyo juu ya dawati na kuiweka kwenye kichwa cha Brice. Meza ikageuka na Vivian anachukua sindano na kumdunga Biblisi. Biblisi anapoteza fahamu. Baada ya hapo, Vivian anakimbia kuokoa maisha yake. Anapokuwa juu ya ngazi, anafikiria kuhusu Sofia, kwa hiyo anashuka na kumtafuta. Chumba anachoingia ni hafifu sana na ndani yake kuna vizimba vingi. Vivian anaendelea kuongea mpaka kumkuta Sofia akiwa amejilaza kwenye chumba kimoja wapo. Vivian anajaribu kumfungua. Wanaanza kuzunguka chumbani na kupata chumba cha kuhifadhia maiti wakiwa na miili ndani ya mifuko. Wanajaribu kusoma kile kilichoandikwa na walipofikiria wanafungua mfuko na kuona maiti isiyo na ngozi ya Rita. Vivian na Sofia wanahofu na wanakimbia kwenye ngazi za kutokea. Sofia anakataa kutoka nje kwa sababu anawafikiria wasichana wengine walioachwa ndani. Kwa hiyo anarudi kwenye kumbi nyingine na kujaribu kuwashawishi wasichana wengine kuja naye. Anakatiza madarasa mengi yanayoendelea na wasichana wengine na Sofia anawakusanya wote na kuwaongoza kwenye ngazi. Wakati Sofia yupo, Vivian anarudi kujaribu kuchunguza kwa kujitegemea. Hatimaye anapofika ofisini, Vivian anagusa skrini na video inacheza. Inaonyesha Daktari Milo na Bibi Brice wakizungumza na wanaeleza hospitali zao zinazofanya upya. Wanachukua ngozi changa nzuri ya wanawake na kumpa mwanamke mzee ambaye anataka kuonekana mrembo tena kama Mrs. Denson. Daktari Milo anaeleza kwenye video kwamba mtoaji atakuwa msafu na mkamilifu kwao. Yote ni kificho kutokana na uhalifu wanaofanya. Moyo wa Vivian unashuka na hawezi kuamini alichokiona. Anamkumbuka Rita maskini ambaye amekuwa mwathirika. Katika ukumbi wa Lozi, Vivian anapomtoa Bibi Brice na kumlazimisha kumwambia ukweli na kumlazimisha kuambia ukweli. Bibi Brice hawezi kufanya hivyo kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa Daktari Milo. Lakini wasichana wanapomchunguza Miss Brice shingo ya nyuma, wanagundua kwamba amefanyiwa upasuaji. Kwa hiyo amevaa ngozi ya mtu mwingine pia. Wakati wasichana wote wanakusanyika kwenye ngazi, wote wanatoka nje na kengele huo wazimu inaashiria walinzi wote, na walinzi wanajaribu kuwazuia. Na inafika wakati ambapo mlinzi anapigana dhidi ya Vivian na Sofia. Sofia anaumia kwa sababu mlinzi amemchoma kisu, lakini kwa bahati nzuri Vivian yuko pale kumsaidia kumshusha mlinzi kutoka juu ya paa waliomo. Wasichana wanachukua ujasiri mwingi kupigana na mlinzi huyo, wanajaribu kumzuia asiwazuru na kurudisha tena katika chuo hicho. Wanapofanikiwa kumtupa mlinzi, anakufa na kuanguka kutoka juu ya paa. Wanawauliza wasichana kukimbia na kuondoka. Vivian na Sofia wanakimbia wenyewe, wanakimbia kwa kasi sana kuokoa maisha yao, hivyo wanaogopa kukamatwa na viongozi. Kwa bahati mbaya hawajui na daktari wa ulimwengu wa nje Milo na walinzi wengine wanawaona na wanajaribu kujificha kwenye chumba kama chumba cha gerezani ambapo kuna lango ambalo Vivian alifunga, hataki kunyakuliwa nao tena. Daktari Milo anajaribu kuzungumza nao akiwaambia kwamba amekuwa wakiwatendea kama familia na hilo ndio analopata kutoka kwao kwa kitendo cha kulipiza kisasi. Anaona kwamba Sofia ameumia na hawezi kusonga, anahitaji kuingia kwenye chumba na kuwarudisha kwenye chuo cha kutibu majeraha ya Sofia, lakini Vivian anakataa. Vivian anakabiliana na Daktari Milo na kumwambia kila kitu anachotaka kusema. Ana hasira na kuumia, anahisi kama maisha yake yalikuwa ya uongo, anatunzwa ili afe ipasavyo. Anachukua kisu kilicho mkononi mwake na kukata uso wake. Daktari
Daktari Mina ana hofu kwa sababu ndicho kitu anachokithamini zaidi. Baada ya hapo aliondoka. Siku iliyofuata Sofia na Vivian walilala karibu na kila mmoja wao wakati maafisa wa polisi walipowagundua. Polisi huwasaidia na kuwauliza waasiriwa wengine wako wapi. Vivian hawezi kutamka neno lingine kwa sababu ya maumivu ambayo amekuwa akiyavumilia. Maafisa wa polisi walijaribu kuwasaidia wakimchukua Sofia ambaye alikuwa ameumizwa vibaya. Movie inaisha kwa Vivian na Sofia wakiwa wameshikana mikono wakifurahia macheo ya jua usoni mwao kwa mara ya kwanza katika hali ya hewa yenye dhoruba. Hatimaye walifanikiwa na wakatoka nje. Na huu ndio mwisho wa movie ya Level 16. Asante kwa kuitazama, na kama hujasubscribe basi hakikisha una subscribe sana mwanafamilia yangu, lakini pia like na comment. Mimi ni Kachil na hii ni Kachil Swahili Movie.